kufahamika. Note Mkuyani, note Matungu, note Mumias East, Mumias West, mpaka Khwisero Mati sub-county of Tiosa, wana ikasi mwamba shama katana. Shama na ikasi, Your Excellency, tunaunga mkono your six-point agenda. Mambo ya afya, vile wewe unajua, tunaunga mkono kikamilifu. And you know you are a champion of healthcare. At the Office of the Member of Parliament, there is a proposal ya kujenga Khwisero level 4 hospital ambayo itasaidia watu wetu huku kwa upande ya afya. Hiyo ni kazi mzuri ama sio kazi mzuri? Kazi mzuri. And that is a good relationship ambayo iliyopo kati ya Mheshimiwa Governor na Mheshimiwa mbunge wetu Christopher Aseka.